calle. ¿Halo? ¿Raíz? Yeah. Ni posara mata usijari. Kwa nini? Sherehe ilikuwa salama. Nilifurahia holiday. Lakini huzuni ni moja. Unajua sasa hii inaitwaje buffet yenye mlituandalia huko? Ayaya, buffet ni mujanja. Buffet ni mkora. Sasa mtu anapanga aje chakula ile mzuri anaweka huko mbele. Kama yo nacheka lakini inaniumiza ujue. Sasa mimi nimeanza vizuri, nimechota nyama, nimechota hii inaitwaje ugali. Nikasonga mbele hiyo sahani nyingine, nikapata hiyo sufuria nyingine hapo, nikapata iko na cabbage, nikachota. Nikafika mbele kidogo, nikapata sukuma, nikaongeza juu to greens. Unajua greens muhimu kwa chakula. Greens nikaongeza kidogo, nikasonga mbele. Sasa sahani inaelekea kujaa ujue. Mimi nikafika hapo mbele, nikapata chapati ziko hapo, nikachukua kadhaa. Kusonga mbele, kitu niliona, nikapata viazi, nikajaza viazi kwa sahani, ikajaa vizuri. Sasa kupita tu nichukue kijiko. Ayaya, mambo yote ikaharibika. Wacha after nimechukua chapati. Huwezi amini kitu ilifanyika. Inaniumiza roho mpaka saa hizi. Yaani hapana. Kuna vitu mbili nafaa mfanye. Yaani either mrekebishe hizo sahani zenye zinatumika zikuwe kubwa, ama chakula zingine mrudishe huku nyuma ile safi safi. Sasa after chapati nikachukua viazi kajaa sahani. Wacha chenye nilipata hapo mbele, huwezi amini. Manyama, kuku. Enye nani umaro zaidi. Adi samaki. Wow. Okay.